Wende kushangilia kwa kila chochote kile tutakuwa tumemaliza kwenda ardhi yetu. Nami kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kama mtumishi wa Mungu aliyehai, natangaza tangu sasa ya kwamba ardhi hii imewekwa wakfu kwa ajili ya kusudi la kuwa kao la amani kwa watoto, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, watoto wote walioongozwa kutoka chini hadi mshatoni. Amen. Kabla ya kuondoka kwenye eneo hili, nitapenda tuikumbuke serikali yetu ya Tanzania na kumwombea rais, makamu wa rais, waziri mkuu na wasaidizi wake wote katika serikali, na endelea pia kutamka kadiri ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakusaidia. Pia kumbuka katika wilaya yetu tunao uongozi, tunaye mkuu wa wilaya, tunaye katibu tawala ambaye amekuwa mgeni wetu rasmi hivi leo, tunaye pia mkurugenzi mtendaji ambaye ni mwakilishi na wasaidizi wao pia katika wilaya yetu, na pia kumbuka wilaya nyingine na kumbuka taifa letu kwa jumla. Kwa sababu hiyo basi, kabla ya kwenda kuomba, nimemwona mwenyekiti wangu wa mtaa hapa amekuja, kama amechelewa basi angefika hapa naye tukawa na amani zaidi kwa uwepo wake, na atatambulisha kama kuna wengine zaidi. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Good Faith Buyo, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa juu. Vikao vingine vya bodi ya maji kabidi niende kwa sababu najua inaenda kununua maji. Kwa hiyo sikia, kuna kikao cha maji natamani kushika haraka haraka. Ndugu zangu wachungaji, karibuni sana eneo hili. Ningetakiwa ndio niseme karibuni mwanzo, lakini kwa sababu nimeomba samahani kwa sababu tunaweza kumalizia, lakini nimesema lazima nishike hata kama nimechelewa. Hizo baraka nilitamani sana ndio shuhudie kwa sababu ni faraja.